Sisi tuko na ubaya. Tumeenda maandamano. Sisi tuko tu peaceful. Tunapiga story. Hatujatupa mawe. Hatujachoma kitu. Sisi tuko na freedom of speech, of expression. Tukienda maandamano, wanatuua. Tukikuja kuongea, wanataka kutushika. Wanataka aje. Wapiguru. Wasa wasa wa? Tumeiba kitu ya mtu. Tumeguza mtu. Tumechoma gari. Tukienda parliament wanatupiga risasi. Tukienda maandamano wanatushika. Tukikuja kupiga story na kudance na kutafuta future wanatukujia. Mumeona power ya Gen Z. Atujenge masanse. Wewe. Simu. Lakini 2027 tutawanyang'anya ID, tutawanyang'anya kura. You have the last tribal generation tunakuwa nao. Hii kitu ya mtu wetu hatutaki. Tunapigia leaders kura, sio politicians, ndio? Si ndio? Very simple. Asante sana. Wewe polisi amenikuja na mheshimu, tawaambia story kwa nini. He is the first policeman. Ameniita hata sikuwa najua, amesema kuja hivi. Huko na Nairobi wanafanyanga hivi. Kwa hiyo maandamano zangu zinakuanga very short, ya? Za Raila zilikuwa zinachukua the whole day. Yangu ilikuanga 1 minute. Tia gas moja, pa, we kuja hapa. Hata the last time walinishika, walikuwa wamechoka, waliniletea pingu, wakasema wewe jifunge, jifunge. Jipeleke kwa cell. But on a serious note, guys. Enough is? Enough. Enough is? Enough. Lazima tufike mahali, tusukume kwa ukuta, tukatae. Sindio? Punda imuri na kudansi na kutafuta future, wanatukujia. Mumeona power ya Gen Z. Hatujenge masanse. Wewe, wasanse. Nilikuwa nimeenda mumenirudisha. Sema Gen Z power. Sema Gen Z power. Sema Gen Z power. Na hivyo ndo vetochukua inchi yetu. Unaona kitambo, kitambo ningeenda. Sasa mmenifuata pale mkanirudisha, si ndio? Mawe. Hatujachoma kitu. Si tuko na freedom. Speech. Of expression. Tukienda maandamano, wanatuua. Tukikuja kuongea, wanataka kutushika. Wanataka aje. Wakashikana. Hiyo sio broad based, hiyo ni blood based government, ndio? Na wacha nikwambie kitu moja vijana. Sisi wengine wetu tumekuwa hapa for 2 years na tumeamua President William Ruto will be the last of his generation. Amen. Sema amen. Amen. President William Ruto is the last of his generation. Sema amen. Amen. Hapa naona ma governor, naona ma MCA, naona ma women rep. Hallelujah. Somebody tell me, ndio? Hiyo parliament we gave a vote of no confidence. Wa Kenya waliwaambia msipitishe, wakapitisha. Hawafai kuwa kwa parliament, ndio? Wacha nikwambie, wakicelebrate, wakifanya ma homecoming, wakidani game imeisha. Wakidani game imeisha. Wakidani game imeisha. Leo wameuza airport, mnajua? Leo wameuza airport, ndio? Let me tell you, brothers and sisters. Itakuwa ni ngori. Niambie zangu itakuwa ni ngori. Itakuwa ni ngori. Tunapiga talanta na pia bieno ukweli. Hii generation ya Gen Z is the next generation. Tulikuwa na Jomo Kenyatta, Oginga Odinga, Bildad Kagia, walipigania uhuru tukapata uhuru, sindio? Tukapata second liberation. Saa hizi lazima tutoe Kenya kwa hii uchawi na usherati na uwaji ya hii serikali, sindio? Mimi nimesema, sindio? Watanifanya nini? Watanipeleka wapi? Watafanya nini? Wamenishika mara ngapi?
wamenishika 70, hakuna kitu watanifanya. Mimi ndo nitawatonga. Me, I'm telling you, they will take me nowhere because kutoka kwa president paka kwa MC wako only 2,000. But Kenya tuko 53 million. Do not try us. Usitujaribu. You are only 2,000 people in leadership. Kenyans are 53 million. Watu wanafungiwa manyumba. Watu wana school fees. Watoto wana chakula. Munaimba munaenda kutengeneza ukati mastatus ati 13 billion. Munachukua mapesa za shule. Munaenda kununua magari ati za gashagwa. Listen to me carefully. Gen Z walienda kwa streets, sindio? Walipata kitu kwa wanataka. Hawakupata, sindio? Mumenyamaza, sindio? Wana celebrate, sindio? Wanadhani game imeisha. Game imeisha. Sema tuko half time. Sema tuko half time. Sema tuko half time. Tunaona William Ruto wameshikana. Wako na government, blood based government. Sema blood based government. Sema blood based government. Tunikufa tukukufa. Ai wewe mweusi, mkono ngumu. Ah. Chagua shida moja. Huyo ndio comrade sasa. Iko sambamba MC. Yes. Mimi ningependa kuona talanta moja mbili, mbili tatu sana. Kwanza hao shad ndio wale naamini wale waja. Hatari sana. Kumbuka pia tuko hapa juu ya talanta mazee, kwa encourage my comrades, talanta ni kitu cha muhimu sana. Mimi nimepelekwa mali, nimepelekwa na talanta, nilienda nikasoma, nimesoma mpaka university, lakini comedy ndio imenifikisha hapa leo. So kama kuna talanta nataka kuiona. Awala mshata de mko poa? Niaje wasaya. Niaje ebo, mko juu kabe ya unga. Wapi makofi ya watu wangu mazee? Asante sana mazee, tuko hapa. Nipandaje mkuje, nipandaje mkuje. Tukije. Haya. Tende, ati. Ati. Sema uoga imeisha. Sema uoga imeisha. Don't try us. Tukisema hatutaki, hii mpia inatuaje hii yenu. Tukisema hatutaki new funding model, tumesema hatu. Tukisema musiuze airport, tumesema musi. Na mukitaka kujua chante makundi mufanye mu. Lazima tufike mahali kama wa Kenya. Juu mimi niko na mtoto mdogo ako only 1 year. My daughter is called Kyla, and I will fight for that girl. By the time huyo mtoto anafika class 1, hii Kenya itakuwa imenyooka hivi. Juzi waliponea chupu chupu. Tuliingia parliament hata kuingia. Tumeenda akili. Mungu, God is not with them. Kila kitu wanafanya inaribika. Kila kitu wanaguza inaribika. Mashule zinachomeka. Watoto wanakufa. Daktari wako strike. Walimu wako strike. Wanafunzi wako strike. Gen Z wako strike. Kenya Kwanza government and the blood-based government. I am speaking as a prophet, not as a comedian. Na mimi ndo nilianzisha hii maandamano 2 years ago. Venye nilianza walisema cloud chaser. Wakasema comedian. Wakasema ameishiwa na jokes. Nilikuwa natembea wakinishika wanasema nimechanganyikiwa. Mpaka Gen Z waka amuka, sindio? And it is the same message. It is the same message. Hii Kenya. Number one, to go overrepresented. We are very much overrepresented.